Mtazamaji mpendwa, nakukaribisha tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya ambayo leo inakujia moja kwa moja kutoka Mosocho. Mosocho ni pale Kisii, unaenda mbele kidogo ni kama unaelekea Kisumu, lakini sio mbali sana. Haya basi, pale nikakutana na niseme ni mama, tena niseme ni msichana. Sasa wewe ndio utajua ni mtu gani. Lakini huyu ni msichana wa Mungu. Sababu Mungu amemtunza. Najua kuna wakati mwingine unalia sana, ati umepitia shida nyingi. Unaumizwa kidole kidogo unalia. Mara ni kamugutu kamevunjika unalia zaidi. Unasema Mungu hakujali, lakini kile cha Bet Lucas. Kuna picha sitakuonyesha. Nikuambie tu kwamba Mungu ni mwema. Kile, karibu sana. Nashukuru. Unajua uliponiandikia kwanza na tukazungumza nawe kwa simu ulikuwa unasikika kama mtu wa kutabasamu tu, na nimeona ni hivyo. Ndio, nashukuru. Sasa niambie Kile. Yes. Hapa ni nyumbani. Ndio. Mm-hmm. Hapa ni nyumbani. Lakini jina lako linasema ni Jebet. Jebet naona kama ni mtu wa huko Eldoret, huko mbali. Hizo sehemu. Ndio. Aha. Nyumbani ni Eldoret. Aha. Upande wa Segero. Mm-hmm. Nimeoleka hapa Kisii na familia ya Umbongis. Oh. Ndio. Amen. Ulizaliwa pale? Nilizaliwa Segero. Wa Kristo, kwa familia ya wa Kristo? Ndio. Wa Adventista. Aha. Ndio. Kwa hiyo maisha yako yote wewe umekuwa ukienda kanisa? Nimezaliwa ndani ya kanisa. Amen. Amina. Aha. Mm. Sasa ilikuwaje basi ukafika Kisii? Nilikuwa nafanya kazi Karura SDA Church School. Hmm. Yes, nilikuwa nafanya kazi pale kama mwalimu wa computer na pia secretary wa principal. Okay. Alafu, that was in 2010, mm-hmm. Nikawa nimetumwa kwenda kusimamia mtihani wa KCSE in a nearing neighborhood secondary school, inaitwa Hospital Hill. Hapo ndipo tulipatana na mchumba wangu Lucas Osiemo Mbongi. Mm-hmm. Na pia tulikuwa tunahudhuria kanisa pamoja ya Karura SDA Church. Hmm. Ndiyo. Nini kilikupendeza kwake? Lucas alikuwa alikuwa na yuma. Hmm. Na alinipendeza tu from the word go. Hmm. Tukaanza tu hivyo, tukajuana na nikaitikia wito wake. Hmm. Kwa mpenzi wake. Hmm. Ndiyo. Mkafunga ndoa? Tulifunga ndoa 2014, 29th. Mm-hmm. Mwezi wa 12, 2014. Hapa Kisii Nyanchwa SDA Church. Lakini ilikuwaje kutoka pale kwenu sasa kwa Wanandi kuja kuolewa na Wakisii? Now that nilikuwa Nairobi, au ndio watu tulikuwa tunashinda na wao pamoja. So wakati tulikutana pale kanisani Karura SDA Church School na pia tukakutana pale Hospital Hill, urafiki ukaendelea na tukaamua tumependana. Tukaamua kufunga ndoa. Mm-hmm. So mwanzo kabla tufunge ndoa 2014, yeye alikuwa anafanya na BOM na mimi nilikuwa nafanya na kanisa. Mm-hmm. Alafu nikapata kazi na Ministry of Labor. Mm-hmm. Nikatumwa hapa Kisii. Baadaye in the same year of 2012 akapata kazi pia hapa Kisii. Akapata kazi September. Mm-hmm. Ndio. Hivyo ndo tulikutana tena kwa Kisii. Mungu alitupangia akatuleta Kisii pamoja. Mm-hmm. Tukaamua sasa tukafunga ndoa. Mm-hmm. Ndio. Na maisha yalikuwa mazuri. Maisha yalikuwa mazuri. All along Mungu ametujalia, Mungu amekuwa mwema kwetu. Mm-hmm. Hatujakuwa na wasiwasi lolote. Mm-hmm. Ndio. Alikuwa na wazazi? Tukikutana naye hakuwa na wazazi. Wazazi wake walipass in 2000. Kwa hiyo nilipata akiwa yatima. Okay. Akani introduce kwa familia yake, the uncles, the aunties and the siblings. Ndio. Sasa vile tunavyozungumza umeniambia kwamba aliaga mwezi wa 10 mwaka wa 2019. Yes. Ni nini kilifanyika? It was on 29th September 2019. Mm-hmm. Tuliamua kutravel kwenda nyumbani, twasona Sunday. Ilikuwa birthday ya my mom. So tukatravel, alikuwa na gari, alikuwa amebarikiwa na gari.
in the recent months, tukaamua wacha tufike nyumbani tusalimie wazazi. We traveled safely, tukafika nyumbani salama, tukashinda na wao vizuri, kisha baadaye wakati wa kurudi, tukarudi wakati tumefika Nandi Hills, ndio tulipata changamoto. Mm-hmm. Shetani alituattack na tukapata ajali. Mm-hmm. Ndio. Unakumbuka nini kiliendelea? Mwanzo nilikuwa nimelala kwa gari. Nilikuwa nimelala kwa gari, tukafika mahali alikuwa amechoka kabisa, akaniambia, "Babe, acha kulala, tafadhali amka uweze kuniongelesha ili tusilale kwa gari." Nikamwambia ni sawa, tukashuka. Aka stretch kidogo, akanywa maji, tukapumzika hapo nje ya gari like for 15 minutes. Hmm. Kisha tukaendelea na safari. Na kabla ya safari nikamweleza ingekuwa bora tulale hapa hivi sababu umechoka. Mimi naona tulale ndani ya gari, ikielekea asubuhi tuendelee na safari hata upumzike for 1 hour. Hmm. So tulikuwa tulale Eldoret. Na wakati tulifika kutafuta hoteli mahali pa kulala, tukapata zote zimejaa. Hmm. Kulikuwa na spots. Mm-hmm. For the 47 county. So all over Eldoret was occupied. Tukajaribu kutoka nje ya Eldoret kuja mbele kabisa, tukatafuta, tukakosa. Hata tunakumbuka tukimwambia soja, one of the soldiers, tusaidie tu tupaki tu gari hapa tu hapa nje paki, tulale tu ndani ya gari. Mm-hmm. Alafu ikielekea asubuhi tutaondoka. Huyo askari akakataa, akasema mimi siwajui, mtalala aje hapa hivi. Bwanangu akaniambia sasa itabidi tuende. Akasema wacha tu tuende pole pole, tutafika. Hivyo ndo tuliendelea na safari. Nikajipata pia nimelala. Usingizi pia kumbe uwezi control. Nikajikuta mm-hmm. pia nimelala kwa gari. Nikashtukia tu nikiambiwa, "Babe, tumeanguka, tumepata ajali." Mm-hmm. And I was like, "Babe, tuko wapi?" Akaniambia, "Sijui, lakini nimekatika tumbo vibaya kabisa." Nikamwambia, "Mimi niko ndani ya gari, kuja unisaidie kutoka." Akaniambia, "Babe, sijui niko wapi." Hiyo wakati tukaanza tu kuomba, wakati tumeona tumepata hiyo changamoto. Aliomba, nikaomba. Tukawa tunaomba tu Mungu tusaidie, "God save us." "God preserve our lives." Tukaomba, tukaomba, tukaamini tu Mungu atatutendea. Nikiwa ndani ya gari nikijaribu kutoka, huu mkono wangu ulikuwa umekwama, iliingia ndani ya mabati ama sijui ni upande gani kwa gari. So nikijaribu kutoka sikuwa naweza kutoka. Nikamwita, "Babe, leo nisaidie kutoka, mkono wangu umekwama ndani ya gari." Akaniambia, "Babe, sijui niko wapi." Tukaendelea tu kuomba. So akaniambia, "Wacha nijaribu kwenda kwa barabara tutafute usaidizi, otherwise tutakufia hapa wote." Nikamwambia, "Hapana, umesema umeumia tumbo, just relax, Mungu atatusaidia venye Mungu ametusaidia, Mungu anatupenda. Tungoje tu asubuhi ikifika tutasaidiwa." So gari zingepita hivi, anascream kabisa, anascream, anasema, "Tusaidieni, tumepata ajali." Kumbe sauti hata ifiki mahali, tulikuwa tumeanguka chini sana. Mm-hmm. Sauti haikuwa inafika mahali popote. Akaniambia, "Babe, mimi naona tu nipande juu sababu hatutaweza kusaidika hapo." Hakuna watu wanasikia, hatuwezi saidika, wacha tu nipande juu. Nikamwambia, "Babe, haki hapana. Mungu wako nasi, tuvumilie, tutungoje ifike asubuhi." Akaniambia, "Wacha niende." Akajaribu kuenda, nikamwita, "Babe, uko wapi?" Akaniambia, "Naelekea juu." Kastukia tu ameanguka chini, boom. "Musa, Babe, mbona unaendelea kwenda nini huko juu?" Akasema, "Hapana, lazima nijaribu, otherwise tutakufia hapa." Akapanda tena mara ya pili, tena akaanguka mara ya pili. Mara ya pili tena boom. Nikamkataza, "Babe, tafadhali, vumilia tu, vumilia, tutungoje ifike asubuhi. Mungu anatupenda na ametusaidia, ngoja tu." Akanyamaza. Kumbe tena ameenda another third time. Hiyo round ya tatu tena akaanguka chini. Nikamkataza, "Babe, utaumia zaidi." Na wewe bado unakuwa mimi niko ndani ya gari. Sasa mara hiyo mara ya tatu ndo nikamwambia, "Babe, nimetoka lakini mkono haijaumia, lakini tumbo nimekatika vibaya. Na nilianguka tu hivi chini na nikaanza kutabika." Kumbe hata wewe ulikuwa umekatika tumbo? Nilikuwa nimekatika tumbo. Mwanzoni sikuwa na maumivu yoyote sababu nilikuwa bado ndani ya gari. So wakati nasikia ni kama naishiwa na hewa,
nikasema tu Mungu nisaidie, kama ni mkono kukatika wacha ikatike, lakini niokoe tu nitoke ndani ya gari nipate hewa safi. Sasa kufika hapo chini ndio nikagundua kumbe nimeumia, nimekatika tumbo. Nikijaribu kushika mwili wangu hivi ni maji, sijui kama ni maji ama ni damu. Tumbo yote iko nje. Ndio. So nikamwambia tumbe pata mimi nimeumia, nimekatika tumbo vibaya. Akaniuliza mkono ulikatika, nikamwambia hapana mkono uko sawa. Akaenda tena. Sasa mara nne najaribu kumuongelesha, hapo sasa ndio tulipoteleana sauti. Najaribu kumuita bepu uko wapi? No response. Hapo tu sasa ndio pia nilianza kusumbuka kabisa, nikaomba Mungu. Nikasema tu Mungu msaidie bwanangu kwenye yako. Amekatika tumbo vibaya. Amejaribu kutafuta usaidizi, anaanguka. Sijui nini naweza kuwa nimemfanyikia. Sasa mlitoka aje hapo? Wakati ilielekea saa 11, saa 12 hivi. Mwanangu kumbe ame struggle, ame crawl mpaka amefikia juu ya barabara. Kuna gari ilikuwa inatoka Kisii inaelekea Eldoret, the advocate anaitwa Lawrence Oyaro. So wakati alikuwa anatokea hivi hiyo kona, akaona mikono ya mtu hivi. Anaona mtu anajaribu kupambana hivi. So wakati my husband aliona hiyo gari akamwambia, tafadhali tusaidie, tumepata ajali. Na mimi niko hapa sawa, bwana bibi yangu ndio ako vibaya huko chini. Huyo advocate aliweza kupiga simu kwa OCS wa hapo Nandi Hills, na wakati tulikuwa tunangoja askari waje, nikwambie Mungu alikuwa na sisi from the word go. Mungu alitusaidia, kulikuwa na ambulance ilikuwa inatoka Rifaro inaelekea Kisii. So wakapatana na huyo mtu akaambiwa kuna ajali imetokea hapa hivi na bibi yako vibaya ako huko chini. So mimi nikiwa pale chini naendelea tu kulia. Hiyo asubuhi naona watu wameanza kukusanyika. Nasikia tu wakisema bibi amekufa. Lakini tunasikia mzee ameokolewa, amepelekwa hospitali. Sasa hiyo nikajaribu kuwaita mnisaidie, tafadhali mnisaidie niko hai, kumbe sauti haifiki. So nikainua mikono juu hivi, tafadhali, ndio sasa wakaona ako hai. Hapo ndio watu waliharakisha wakaja hapo chini kunisaidia. Hapo ndio watu wa ambulance pia walikuja na stretcher wakaniokoa kutoka pale chini. Nikapelekwa Kapsabet Hospital na bwanangu yeye akapelekwa Nandi Hills. Nilipotoka pale chini nikauliza bwanangu ako wapi, nikaambiwa yeye ameokolewa, amekimbizwa hospitali lakini ako sawa. In fact ni yeye ndo ametuambia wewe ndio umeumia zaidi na uko pale chini, tukuje tukuokoe. Nikashukuru Mungu, nikajua Mungu bado yuko nasi, nikaendelea tu kuomba. Na wewe tukiwa tuko ambulance naendelea tu kuomba Mungu. Kufika Kapsabet nasikia tu ninaambiwa huyu mama anaenda chini, damu imeisha, tufanye hima kumsaidia. Nikaulizwa blood group yangu, nikawaambia nilikuwa A positive, nikawaambia wakashughulika wakapata damu nikawekewa. Hivyo sasa unasema tumbo ilikuwa nje kabisa? Tumbo yote ilikuwa nje, all the intestines ilikuwa nje. Na wewe sasa kile? Yes. Najua kuna mtu akipata tu shida kidogo analia. Anasema Mungu hayuko. Mbona wewe uliendelea kuamini Mungu na umeona tu umepata ajali? Na ukuuliza huyo Mungu alikuwa wapi? Wakati tumepata ajali hata si kuuliza Mungu uko wapi, mbona umealau ifanyike. Tulikuwa tunashukuru tu Mungu tukimwambia Mungu tusaidie, imefanyika hivi tusaidie tuokoe tupone. Kwa hivyo uliamini Mungu? Tuliamini Mungu tu, hata kama tulikuwa in that state. Tukaamini tu Mungu bado atatujalia na atatutendea mema. Na sasa bwanako akapelekwa hospitali tofauti na ile ulikuwa. Ndiyo. Kuna wakati mliletwa pamoja? Wakati sasa nimepelekwa Kapsabet, nimefanyiwa usaidizi first aid, wakaona hawataweza. Hali yangu inaelekea kuwa vibaya kabisa, wakasema lazima nipelekwe referral MTRH. Ndio sasa wale wasaidizi wenye walinisaidia pale wa ambulance wakashughulika, nikaongezewa damu, alafu wakaniitisha namba ya simu. Akaniambia nisaidie namba yako ya simu
na pia nisaidie na namba ya babako mamako nikapeana all the contacts Mungu alikuwa amenijalia fahamu yote ilikuwa tu vizuri nikapeana ID number nikapeana contacts NHIF number hizo zote nikapeana yangu na ya bwanangu pia nikapeana simu namba yangu ya simu akaniambia mimi naitwa Job nitafuatilia Mungu atakusaidia utapona akaniambia simu yako iko wapi kwa sasa nimepiga iko mteja nikamwambia simu labda ilibaki kwa gari akaniambia Chebet Mungu anakupenda na atakusaidia I will follow up on you nitapiga hiyo simu nijue penyali yako inaendelea nikamwambia tu asante na hiyo wakati wao wakarudi wakaendelea na safari yao ya kwenda Kisii mimi pia nikamaliziwa hapo Kapsabet Hospital nikapelekwa MTRH kufika MTRH ndio tukapatana na bwanangu pale emergency. Mhm. Yeye pia kwa kile kitanda na mimi pia niko kwa kitanda. Sasa hiyo nalia kabisa niko na maumivu sana. Mhm. Bwanangu akaambiwa your wife amefika hapa, akauliza my sister anaitwa Carol. Kamuuliza bibi yangu ako aje. Ile mkono ilikuwa imekwama kwa gari, ilikatika. Ako aje hali yake? Akamwambia ako vizuri na ako hapa hata na wewe. Sasa mnapelekwa theater. Tukapatana na all my relatives walikuwa wamekuja wazazi wangu, rafiki zetu, wote walikuwa washafika hapo wenye walipata tu habari tu hivyo. Walitoka hapa Kisii. Wakaja hospitalini. So kabla tuingie theater tukaombewa. Na wakatutakia mema. Kwa hivyo nyinyi wote mkafanywa upasuaji. Ndio. Na mkawekwa ICU. Ndio. Yaani wewe na bwanako mko kwa ICU moja hiyo. Mlikuwa mnaongea? Hatukuwa tunaongea. Kumbuka ukiwa hata kwa hizo machines huwezi ongea. Na hali yangu pia ilikuwa vibaya kabisa. According to venye watu hata wananiambia wenye walikuwa wanakuja kututembelea. Walikuwa wanasema hali yangu ndio ilikuwa vibaya zaidi kuliko hata ya bwanangu. Kumbe mimi nilikuwa na physical injuries. Tumbo ilikatika ikatoka nje yote. Bwanangu yeye alikuwa na internal injuries. Aliumia kutoka ndani. So aliaga baada ya muda gani afanye upasuaji? Tukiwa ICU alikaa ICU for 10 days. It was on 6th of October when he rested. Uliambiwa? I'm sorry. It's okay. Nikiwa ICU pia nilikuwa na shida tu nikiulizia mwanangu anaendeleaje? Every progress nilikuwa nafanyiwa ICU. Wakati hata natolewa machines, wakati nimeanza kupata kupumua kidogo, nikitolewa machines na wauliza mwanangu hii akoje. Yeye pia ametolewa hizi machines. Mumemhudumia fenye muna nihudumia hivi. Wananiambia bwanako ako vizuri. Lakini wakati huo alikuwa ameaga. Sikujua mimi nilikuja kuambiwa wakati imebaki siku chache. Matanga ifanyike. Ndio sasa kumbe alipaswa on 6th of October after 10 days na mimi nikamaliza 2 weeks. After 2 weeks nikatolewa kwa ward nikatolewa kwa ICU nikapelekwa kwa ward. Hapo sasa after 1 week nikaitwa nikapelekwa therapy room. Counselors walikuja madaktari wa mwanangu. Daktari wangu na my relatives wenye walikuwa nikapelekwa theater room and therapy room that is when they broke the news. It was so sad. It must have been very painful and difficult. Very painful. So Kili. Yes. Someone watching you atashangaa. Nimeangalia nikaona umeandika mafungu mengi sana na bado unaendelea kumpenda Mungu. Ni nini siri yako? Kwa nini unampenda huyo Mungu ambaye watu wengi wanamkataa wakati wako na shida? Ni nini kimekufanya ukampenda huyo Mungu? Mungu ni upendo. The wonder of it all is that God loves me. Unaamini? Naamini Mungu ananipenda jinsi tu nilivyo. Jinsi ulivyo. Ndio. Alitusaidia pale tukiwa pale chini wakati tulikuwa helpless hatuna usaidizi wowote. Mungu alitupigania. Yes.
akili unajua nimesikiza hata nyimbo ambazo mumetunga. Nyimbo ambazo zinaonyesha kwamba Mungu ni upendo na Mungu ni mwaminifu. Na wakati mtu anapitia changamoto kama wewe, wewe ni mjana, banako hakuwa na wazazi na huna mtoto, ni nini kinakupa matumaini? All along I've learned to trust God. Mimi nimezaliwa kanisani. Nimeweza kuamini Mungu kwa kila hali. Sijai kuwa na experience yote ngumu ile, lakini through other people's experience I've learned that God, if we trust in him, Mungu anatusaidia. So mimi nilikuwa tunayo tumaini kwamba Mungu ananipenda na amenikubali jinsi nilivyo na atanipigania maisha yangu yote. In fact, ni bwanangu ndo amenisaidia sana kuwa patient with life na pia kuamini kwamba Mungu yuko. Wakati mwingine ningefikia mahali naona tu sasa Mungu kama ukweli ako na sisi, hata angekuwa amenijalia ametubariki na mtoto. So bwanangu angekuwa anani encourage kila siku akiniombea, akiniambia Mungu atafungua, he will open your womb na utapata watoto. At times watu hata wangetuambia try to adopt the children because of age factor, tafadhali at least mkuwe na mtoto. Bwanangu alikuwa anawaambia just pray for us, we trust our God, and one day, one time, it doesn't matter how long, but you are going to have your own child, to carry your own child. So yeye ndo alikuwa my strength even when I'm very weak. Ananisaidia. He used to pray for me. He was a God-fearing man and very prayerful. Yes. Sasa unapoangalia maisha, kwanza ulihudhuria mazishi? Sikuweza kuhudhuria sababu pia hali yangu ilikuwa vibaya. Nilijaribu kuongea na daktari. Akakataa. Daktari alikataa. Kwa hivyo umekuja baadaye ukaona pale walimweka. Ndio. So before matanga ipangwe, Pastor George Murara, my church pastor wa Nyancho, pamoja na wazazi wangu na my brother-in-law Peter Omani Ombongi, walikuja wakaniombea, wakawa na special prayer. Wakaniongelesha, wakaniuliza, wakanirequest niweze kukubali waweze kuendelea na mpango. Mi pia nikaomba Mungu, nikamwambia kama ni mapenzi yako, acha tuendelee. Kwa hiyo ukaja ukaona kaburi baadaye. Ya baada ya 6 months. After 6 months ndio nilikuja Pakistan. Sababu hospitali nilikaa for 3 months. Wakati nilidischarjiwa nikapelekwa nyumbani Eldoret because nilikuwa bado nafanya undergo dressing. So it was March 28th after 6 months. Ndio nilifika hapa kisi kuona mahali bwanangu amelazwa. Pole kwa kuuliza swali kama hili. Lakini wewe unapoangalia maisha ya usoni, unaona yatakuwa kivipi? Naamini Mungu, kwenye Mungu alinitoa. Sina wasiwasi yoyote. Unaamini? I confess the future because it lives. Amen. Yeah, I trust God. He has been so faithful to me. I believe he is still with me and he will be with me all through my life. Yes. Kile nitakuuliza hii swali mara ya mwisho. Kuna mtu anapitia changamoto, sio kubwa kama yako, lakini kwake ni kama mlima. Na mara nyingi mtu akipitia changamoto hata kidogo tu, anasema huyo Mungu anipendi, huyo Mungu anijali. Huyo mtu saa hizi anapokutazama, utamwambia siri yako imekuwa ni nini? Wakati umepata experience chungu kama hiyo, ni ukweli unapata majaribu kudoubt Mungu wako. In fact, it reached a point I asked God, why? Why have you allowed this to happen? Mbona Mungu? Where is God when it hurts? Where is he? But I've learned to trust that God is always on the throne. Mungu hajabanduka mahali pale alipo.
God is with us. It's mm-hmm. about our faith. I prayed to God to increase my faith na nikamwambia tu Mungu nisaidie. His grace is sufficient. Mm-hmm. And that is why I'm here today. Amen. I'm a miracle. Amen. A walking testimony and a living testimony. Mm-hmm. Yes. I've just accepted that God allowed my husband to rest. Mm. And I surrendered all. To God. Yes. Mm-hmm. Yeah. So I want to encourage those who are viewing us that it doesn't matter what you are going through. It doesn't matter. It doesn't matter how big or small the problem is, but trust God. God at its time, He will work it right for you. All things work together for good. Yeah, as we are told in Romans 8:28. At first I was wondering how now. What does it mean to say all things happen together for good for those who love Him? Including even losing my husband. It was a very painful experience and it's very hard to believe. But we trust God. Amen. God has given me the strength to overcome. And you have a beautiful home. Thank you. Very nice. Thank you. And beautiful people, people who love you. In what fact, I have a very supportive family. Amen. I have a very supportive family who have stood with me all this journey. Amen. I really want to thank my brother. Mm-hmm. And his wife and his family. Mm-hmm. Because they've accepted me. Just the way I am. They lost their brother without even a child. But they have accepted me. Mm-hmm. I'm here to stay with them, and I ask God to guide us all through, that we may unite us in love, Amen. And we may walk together in this journey Amen. Until it's coming. Haya mtazamaji, mambo mengine ni magumu sana kuya tafakari na kuyaelewa, lakini kile amesema kwamba huyu Mungu habanduki, habadiliki. Sijui kama unapitia changamoto na unalia tu, sasa sikiza. Yeye hana mtoto, yeye tumbo likakaa nje miezi sita, yeye akampoteza mumewe na angali anamshikilia Mungu. Sijui wewe basi. Sijui. Haya basi. Tutachukua break kidogo tukirudi. Unajua alisema kwamba kuna msamaria mwema alimsaidia. Pia akataja mchungaji wake. Sasa usiende mbali sababu ingia hivi karibuni kutuambia ilikuwaje basi. Mungu akubariki. Asante. Tazamaji mpendo, karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi ni Storyline. Jina langu ni Catherine Yamein Ontita. Tulianza kipindi na dada Kili Chebet Lucas, ambaye ni mjane kwa sasa, na mume wake alikufa kwa ajali. Kili mwenyewe akaumia vibaya na hata hakuhudhuria mazishi ya bwanake. Lakini alimalizia akisema kwamba Mungu ni mwema. Sasa pale katika kipindi akataja marafiki wawili ambao anasema walimsaidia sana. Mmoja wapo ni Job, ndugu Job Meraba, ambaye yeye ndiye alikuja na lile gari la kubeba wagonjwa mahututi. Job, karibu sana. Ulikuwa unatoka wapi? Ilikuwa on 29 usiku wakati nilitoa mgonjwa wa kupeleka katika hospitali kuu ya Eldoret kutoka hospitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Kwa hivyo wewe ni dereva? Hapana, mimi ni daktari. Wewe ni daktari. Mwenye anahudumia wagonjwa mahututi wakati wanaposafiri kutoka hospitali moja kwenda nyingine. Haya, niambie sasa, iliendaje? Ulipatanaje na Akili?
ilikuwa tarehe 30 September asubuhi sana tulikuwa tumefikisha mgonjwa mwenye tulikuwa tumetoa Kisii katika hospitali ya rufaa ya Moi Teaching and Referral tulikuwa tunarudi kuja Kisii penye tunaishi tulipofika Nandi Hills kuna kona nyingine iko very sharp tukaona mtu anaendelea kuomba usaidizi tulikuwa hata tushapita nikaambia driver wangu ni kama nimeona mtu akita kutoka kwa majani driver akarudi reverse kufika ukweli tukapata ni mwanaume aliyekuwa akituambia amepata ajali na alikuwa anaomba usaidizi wetu tulipomwangalia ukweli alikuwa ameumia lakini yeye alikuwa anatuambia mimi si uko vibaya gari juu penye gari lingilia mpaka ikaingia kwa ditch aungeona ni kama iliruka juu ya majani sasa akatuambia mimi si uko vibaya hata kama mnaona hivi mimi niko vibaya mimi si uko vibaya mke wangu akoko chini ndani ya gari na ameumia vibaya sana tafadhali msaidie mimi naweza stahimili ndio tukaanza kutafuta gari liko ile gari liko wapi kuangalia tukaiona ditch ndani huko chini I have a very courageous driver kwa jina anaitwa Edson Mamara akaniambia job ananitanga job diesel job twende akiniambia hivyo akinencourage na mimi sisonge nyuma tukaambiana tushuke tukabeba stretcher tukafika huko chini tukapata Zibet amekwama kwa gari tunakuanga na vitu zingine kwa ambulance zenye inatu enable kupasua gari ndio tuweze kufika penye tulikuwa tunataka ku rescue mtu. Kufika huko ndani ukweli tulipata Zibet ameumia tulibomoa ile gari tukamtoa vizuri watu walikuwa wameanza kukusanyika wachache wakakuja wakatusaidia kumtoa huko ndani tukampeleka kwa gari. Nikichukua mgonjwa mara ya kwanza na assess huyo mgonjwa anaweza saidika hospitali gani? Kutoka Nandi Hills nikauliza driver which is the nearest hospital. Akaniambia Kapsabet iko karibu. Juu ukimwangalia alikuwa amepasuka kichwa na hapa katikati ya miguu hapa ni kama belt ilikuwa imemkata hapa kwa tumbo hivi. Nikamwambia tumpeleke hospitali yenye iko karibu, tumstabilize kwanza ndio tuendelee kwenda MTRH juu ndio referral. Tukafika Kapsabet hospital yenyewe tulipata ijapo hakuwa na vifaa vya kutosha ambulance yetu ndani tunakuanga equipped. Tulisema hawana vitu za kutosha ndio tukaingia kwa ambulance yetu tukatoa kama nzito uzi za kushona na madawa ya kumwekea asisikie uchungu. Nilianza na kumstabilize nikamshona kichwa. Daktari mwingine pia tulikuwa na yeye akaendelea kumshona hapa akamaliza nikarudi kumshona hapa tukamaliza. Alafu nikaangalia from the start tulikuwa tunaongea na she was very stable though alikuwa ameumia but alikuwa stable alikuwa anaongea vizuri na alikuwa na fahamu yake but vile tulikuwa tunaendelea kuongea na yeye nikapata anaendelea kudhoofika na hii kudhoofika ilikuwa inaletwa na ile damu yenye alikuwa anapoteza. Kapsabet I think ni mara ya pili nime rescue wagonjwa kwenda hiyo hospitali na nilikuwa naijua tu juu juu. Nilitisha daktari wa lab nikamwambia mgonjwa wangu anaendelea kudhoofika and this is a life which we should not lose. Juu tumemwona vile ako stable we cannot just lose her on the way because of blood. Nikaharakisha hao wakaniletea damu lucky enough Zibet alikuwa anajua blood group yake she told us the blood group ikatusaidia of course hatuwezi tumia ile yenye mtu ametuambia but ilitusaidia kujua hiyo blood group iko ndio akaendelea kuprepare wakaendelea kupima yake kama itaingiana na yenye ametuambia. Nilingoja muda kidogo kidogo nika lose patience nikaachana na Zibet nikaenda lab nikaleta shida huko nikamwambia tupee damu we can't lose this patient tumetoa mbali wakanipea 1 unit nikamwekelea nikaona tena Zibet ameanza kugain umeka unit kama 3. Lucky enough, sijui watu wako walijua aje. In fact, they were all over. So many people from her side. Brother zake, sister zake, uncle zake. They were there. Apo Kapsabet. Baada ya kumstabilize, nikamwomba namba ya simu. Nikamwambia, kwanza nilimuuliza wewe, unatoka wapi? Kaniambia natoka Nyanchwa Kisii. Nyanchwa.
oh, nikauliza watu hapo, kuna nyancho hapa karibu? No, akaniambia nyancho ya Kisii. I was like, eh, you also come from there? Mm-hmm. Akanipea namba ya simu, nikamwambia, sasa what you do, I'll keep on calling you. Nikapiga namba yake ilikuwa off. Nikamuza hii namba yako iko off. Akaniambia labda imebaki kwa gari. Nikamwambia hata kama imebaki kwa gari, I have faith. Utapona na utareplace the same number. However long it take, I'll call mjue vile umeendelea. So after that, nikatoka ije, nikakutana na ndugu zake, nikawadvise, nikawambia, this patient will not get much help in this facility. Mm-hmm. Please move with speed and transfer him to Moi Teaching and Referral. That's where she'll get help. Ndugu zake pia waka move with speed. Niliwambia hata kama ingewezekana, mimi vile ninofikisha, nimemstabilize, ningempeleka Eldoret. Mimi mwenyewe, lakini sasa wezi jua, kila county iko na protocols zake za kurefer patients wao. But move with speed. Kama wata refer nyinyi, muombe referral immediately. Brother zake wali move with that speed, wakaomba referral, wakampeleka Teaching and Referral. Penya difika huko, kangaliwa casual na kae kwa ICU. I kept on calling vila naendelea. Sasa, umeniambia kwamba baadaye ukaja ukagundua kwamba hata ni kama ulikuwa unafahamu watu wa familia yake. Mimi siku hata najua ni wa Kisii nilikuwa nahudumia. Hapa bwanake mimi sikumuona, siku interact na yeye, juu hata tukiongea naye akituambia bibi yake ako huko chini, sisi tulikuwa tunaongea Kiswahili. Tulimaliza kila kitu hapo kwa Kiswahili, mimi nikijua Zibeti nilijua ni Mkale na bwanake hata sikujua ni mkabila gani. But tulisema wacha tuwasaidie, juu that's what we have been called to do. Job, sasa ni nini hili janga la Chebet na Ombungi limekufunza? Well, mimi ujue niliwaona wakiwa state, the state they were from the word go. Lucas was very stable than even Chebet from the word go. But wakati ilienda, Lucas alianza kudhoofika zaidi na Chebet akaanza kugain. Na kitu moja nimelearn kutoka kwa Chebet, she's a very God-fearing person. And of which I know, God, nimelearn that Mungu halali hata kidogo. From day one, vile Chebet aliingia hospitali mpaka siku ametoka hospitali, nimekuwa nikimtembelea. Even from Eldoret akiwa ICU, nilimtembelea kama mara tatu, kama si ama si. Ama sine, vile ametoka ICU, amepelekwa recovery room, nilimtembelea huko mara kadhaa. So mimi nimeona vile Chebet ame progress, and indeed it shows that the living God is alive. Lakini wewe, unatembelea wagonjwa wengine hivyo? So, well, ni nini kilikufanya uka, yani unajua kuna, it's part of your work kupeleka mgonjwa. Na sidhani kama unakuwa na nafasi ya kuenda tu na kusema huyu mgonjwa alipona. Ni nini? Nini uliona nini? Yeah, Chebet, now I cannot really tell what made me make the prompt visit. But to me, I feel that it's God who really wanted to show me that when you do something out of good heart, amen, God will answer your prayers. Amen. Yeah. Sasa mmekuwa marafiki. Very family close friends. Yeah. Wow. Even in the house, I think nimetembea na marafiki zangu kukuja kumwona tangu akuje. This is not the first time. Amen. Yeah. Wow. Bas, msamaria mwema ndio huyo. Kama unasikia yule wa Biblia tu, leo umeona mmoja. Sienda mbali sababu tunaleta mchungaji hivi karibuni. Thank you.
Haya mtazamaji, vile nilivyokuambia katika hiki kipindi cha Storyline, unashangaa kuona vile Mungu anafanya miujiza hasa wakati ana kusudi la kuhakikisha kwamba umemfahamu kama Mungu. Tungali tunaendelea na kile kipindi tu cha mgeni wetu Kilichebet Lucas ambaye alituambia kwamba alipopata ajali na kufiwa na kuumia akapata msamaria mwema Job, daktari ambaye alimsaidia, lakini pia anasema alipata usaidizi kwa mchungaji wake. Mchungaji wetu ni Pastor George Morara Nyambati. Pastor, karibu sana. Asante. Ulikuwa unafahamu Kili na Lucas hapo awali? Lucas alikuwa rafiki yangu. Tena Lucas alikuwa dikoni wa kanisa yangu ya Nyanjwa. In fact, before apate hiyo ya ajali, previous Sabbath, yeye ndiye alikuwa na Passover. Kwa hivyo nilimjua kwa karibu, alikuwa marafiki sana. Kwa hivyo hata wewe kifo chake kilikuwa ni kama ni pigo kwako? Sana, sana. Especially kwa kanisa ya Nyanjwa ilikuwa pigo kubwa. Unamkumbuka kivipi? Lucas ni yule mtu ambaye ungesupervise kwa kasi yake. Yeye anajua ni nini ambacho kinatakiwa kitendeke. Nakumbuka kwa makambi ya hiyo mwaka kabla yeye kufa 2018. Ungeenda kwa kambi upata ameosha macho, amefanya kazi, amepanga fiti bila supervision. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi bila kuambiwa fanya. Alikuwa anajua majukumu yake kama deacon. Sasa wakati aliaga na ukaachwa na mjana wake ambaye pia alikuwa ameumia, sio kwa kimwili tu lakini kwa kiroho, sababu sasa nampoteza mpendo wake, imekuwaje? Umemsaidia kivipi? Kwanza niseme ya kwamba na mimi vile nilipata hii habari ya kwamba tulipiga simu ya kwamba wamepata ajali. Kwa hivyo tulipanga kwa haraka. Kuna treasurer wa conference yetu ambaye anaitwa Unyanja. Kuna rafiki mwingine alikuwa anaitwa Gasas, tukakimbia pale toilet. Tukapata kweli wamewekwa katika ICU. Tukaelezewa ya kwamba ile hali yao vile ilikuwa. Lakini tuliongea naye pale kwa ICU, tuliongea na Lucas. Ila maswali ambayo alikuwa anatuuliza hali ya Chepeti iko aje. Kwa maana yeye alikuwa anaulizia Chepeti anaendeleaje au kuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo tukamwambia ako sawa. Tukaomba tukarudi. Tena tulipanga mara ya pili, tukarudi na washiriki wengine wa Nyanjwa, tulikazi Women Ministry. Hiyo pande ya pili hatukuongea naye. Lakini kwa umbali tuliongea na Chepeti. Yeye alikuwa ameanza kwenda chini. Kwa hivyo madaktari walitueleza kwamba hali yake sio nzuri. Kwa maana walituambia kwamba systems kama 2-3 ikifail, kwa hivyo hakuna matumaini. Tuliusunika lakini tukarudi kisi. Usiku huo ikifika kitu saa 6, same day, rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Richcom, Richard Nyabwali, kupitia kwa ndugu yake Lucas Peter ambaye alikuwa pale Dolet, waliongea, akamwambia kwamba Lucas ameaga. Ilikuwa kitu saa 6 usiku. Na tulianza safari saa hiyo. Tukaenda pale Dolet, tukatengeneza matayarisho, tukalipa renti, yani pili na mambo mengine. Tukaleta mwili kisi, tukaweka hapa KTRH. Sasa mipango ndio ikaanza, lakini Chepeti hatukumwambia kwamba Lucas ameaga. In fact, kabla ya kuleta mwili tulienda pale tukamwambia Lucas anaendelea kupata nafuu. Na yeye alikuwa anauliza Lucas anaendeleaje? Lucas anaendelea, tukamwambia anaendelea kupata nafuu. Tukaleta mwili. Matayarisho ikaanza, lakini tukaona sasa wacha tuende pale hospitali ndio ambiwe sasa vile imekuwa. Walitafuta kansara. Kansara akamwambia kwamba Lucas ameaga. Tukaenda na baba yake na Peter.
tukaongea naye na tena tulirudi mara nyingine ya kwamba tunaweza sika mume bila yeye kukuepo. Kwa hivyo Chepeti akatupatia go ahead ya kwamba I give you my blessings, unaweza sika bwana yangu hata kama siko. Tulitayarisha mipango ikaisha, kwa hivyo tukasika Lucas kama Chepeti hayuko. Sasa hapo ndio kazi ilianza, kwa maana sasa unajua mgonjwa hali yake, matumbo iko nje, ako hospitali, mpenzi wake amekufa. Hapo sasa ndio kazi ilianza, na kazi sasa kubwa ni ya kwamba ni ili apone, hata kama kuna maumivu mwilini apone kimawazo. Sasa hapo ndio kazi yetu kama pastors inakuja. Na niseme Catherine ya kwamba sio Chepeti peke yake. We have so many people ambao wanahitaji wapone kimawazo. Nafikiri mtamshukuru Peter na familia yake na washiriki wa Nyanjwa wamekuwa msaada wa karibu kwa Chepeti. Kwa maana wanahitaji upendo. Najua pia anahitaji upendo. Kwa hivyo tumekuwa tukifuatilia yeye kwa karibu. Na progress so far tunasema kwamba Mungu amemsaidia. Amefikia mara hapa. Tunashukuru Mungu. Sasa mchungaji, umesema kwamba kweli kuna wengi ambao wanaumia kimawazo na wanahitaji kupona. Ni unaona kama kazi yako kama mchungaji ni inaishia hapo tu, ama wewe pia unawaonyesha kwamba kuna yule anayekupita kwenda kwingine kuwasaidia zaidi, msaidizi wa karibu wakati wewe haupo? Hapo sasa ndio nataka tuwapee matumaini ya kwamba regardless of ile majaribu ambayo umepitia nayo, bado Mungu wako. Kwa hivyo watu wengi wanahitaji ya kwamba wapatiwe matumaini ya kwamba regardless of the challenges, still God is God. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule. Hayo ndio matumaini watu wanahitaji. Amen. Tazamaji, tunapokaribia mwisho wa kipindi, kwanza ni kuombe msamaha kwamba kulikuwa na jogo mwingine hapa pia amewika kweli kweli. Nafikiri alikuwa anasema kwamba tulikuwa nyumbani. Basi ukisikia hiyo sauti ujue basi huyo alikuwa ni rafiki pia, alikuwa anatueleza upendo wa Mungu. Asante sana kwa kujiunga pamoja nasi. Umesikia kazi ya mchungaji, kazi ya daktari mwema ambaye anapeleka mgonjwa hospitali, lakini pia anamtembelea mara kwa mara na anamfuatilia hata wakawa marafiki wa karibu sana. Naomba kwamba Mungu akusaidie sana. Uombee Chebeti pamoja na ndugu zake na dada zake wa karibu wa familia hii. Na naamini kwamba kipindi hiki kimekusaidia kumfahamu Mungu akiwa Mungu wa upendo. Basi hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, naendelea kutazama runinga ya Hope Channel Kenya.